Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena katika channel ya Taste of Luxury. Na leo I say na bonge la habari njema kuhusiana na mji wa Dodoma. Dodoma tumewafikia, leo tupo Yumbo Satellite Center, mji wa kisasa kabisa ambao umejengwa ndani ya jiji la Dodoma na shirika la nyumba ya taifa. Lakini leo bahati nzuri siko peke yangu, niko na ndugu yangu aitwa Watson Limo. Mambo vipi? Ah, safi bro. Kwema ndugu yangu? Kwema, kwema. Safari imekuwaje kufika Dodoma? Nashukuru Mungu, tumetembelea Dodoma, tumeona mji. Yeah. I say ule mji nimejipanga kufika babangi. Nimefika, red bull kote huko. Yes, ita kote huko. Dodoma ni mji mzuri sana. Okay. Yaani watu wanasemaga ni mji wa kiserikali, ila wajagundua ni mji mmoja mtamu sana. Amazing. Yes. Vipi kuku hapa kwa Dodoma kwani? Makao makuu yetu bwana, tunashukuru serikali yetu bwana imeamua kutupangia mji. Aihe, wajataka squatter kama za Dar es Salaam. Hawashu wanagu. So, leo tunatembelea mradi wa Yumbo. Nyumba mkundi. Leo tumepita pale tumeonea. Ndiyo. Labda kwa rakaraka tuwambie pale. Tugene ambacho tumexperience. Uo umexperience kusena ubrani. Masuweni takuwa na shopping kuna. Na wana serikali yetu bwana. Umetuletea nyumba kupitia shirika la nyumba la taifa bwana. Nyumba almost 1000. Ambazo baadhi tayari zishauzwa zinatokea Chamwino pale. Okay. Na zingine zipo maeneo ya Dodoma Yumbo. Karibia na jengo la administration la Yudom pale. Hizi nyumba ni affordable. Kwa kumaanisha dede, mwanzo serikali kipindi na inaleta vugu la kuhamia Dodoma, kulikuwa kuna hitaji kubwa sana la nyukazi. Yes. Yes, watu wahamie Dodoma, wapate makazi, waishi sehemu nzuri, very comfortable. Sasa shirika la nyumba ya taifa limejenga mradi affordable ambao ni nyumba za standard za kujitegemea. Hayo maoni yako wewe. Yes. Kwa unavyoona ukichendelea. Ya saizi nyumba zipo kilomita 9 tu kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Bana, hizo tunakimbia hata mazoezi sana na kwenda kati. Okay. Nyumba hizi zipo za aina tatu. Kuna nyumba pale vyumba viwili, vyumba vitatu ya square meter 100 na vyumba vitatu ya square meter 120. Nyumba vyumba viwili ni ya square meter 75. Sasa nikikutajia bei utahisi kama nakutania. Haiwezekani. Yaani nyumba ile inajitegemea kwa gharama ninazozitaja au kiwanja kiko pale kwa sababu mwenyeji kwa tuonyesha kiwanja kiko pia wa. Nilichangua kwa peke yao yani, ambapo wewe ndo unaamua sasa nahitaji kiwanja cha kiasi gani. Kiwanja vinaanzia square meter 400 mpaka 1200. Kubwa sana. Mola. Kwa hiyo kwa gharama ya nyumba vyumba viwili, hiyo nyumba ambayo ina square meter 75 gharama zinaanzia milioni 61 mpaka milioni 66. Na kwa pale mwanangu mimi kuna mwangalia jamaa vatueleza kwamba pale makimeni za kupiga fence ikaeka pale pembeni ya bana yango nafunga nini wanyama fresh kwa kiasi gani tibe kwao. Yani kitu ambacho kimimi kimenishangaza zaidi ni ile mifumo yao ya malipo. Yeah. Ile nataka tuendelee kidogo afu tukifika kwenye malipo. Yeah. Nadhani ndugu msikilizaji atachanganyikiwa. Ataona amechelewa sana. Amechelewa sana of course. Lakini I said unajua nafikiri jamaa anatakiwa afanye pesa kwa sababu gani? Yes. Kama mfumo wa malipo ni rafiki vile, halafu nikirudi upande wa pili wameleta zile option kwamba kuna wa bachelor za kupata ile 2 bedroom. Yes. Kuna wale ambao wanaweza kaka nyumba ya standard ya kawaida square meter 100 3 bedroom. I think ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe endelevu. Kwa ushauri wangu kweli kabisa. So sawa, nimekusikia na nadhani watazamaji wameweza kusikia pia. Labda tukiangalia kwa haraka haraka. Nimejaribu kuangalia mfano. Pale ni karibu na chuo. Lakini hakuna interaction ya wanachuo na makazi ya kawaida kama umegundua. Ndio. Yes. Kwa hiyo kingine labda ambao unaweza kutoa wasiwasi kwamba unajua chuo cha Yudom ni kikubwa. Kuna maeneo ya admission kama ulivyosema, pale ni kwa ajili ya office tu, lakini yeah, maeneo ya chuo exactly ambapo nasoma wanafunzi wanakaa ni eneo lingine kabisa, ambapo lingine distance ina pale. Lakini vile vile pale tunaambiwa kwamba ni karibu pia na hospitali ya Benjamin Mkapa. Yes, karibu na hospitali ya Benjamin Mkapa. Hiyo ni rahisi, huduma za kijamii hizo zipo za kutosha. Lakini vile imekutana na barabara ile two ways ambayo inatokea kama sikoseni huku 88. Unajua unapoingia mji wa Dodoma na barabara moja tu ndio inaingia. Lakini ukifika hapa kabla hujafika 88 kwa juu, kabla hujafika stand, kuna njia inaingia kushoto ambazo ni double way. Ukipita ile njia inaenda kuzungukia, inaenda kutokea pale makao makuu ya CCM
ambapo sasa ile njia ndio ni karibu kabisa na nani, karibu na huo brandi. Kwa unapopita unaona kabisa brandi sigeno mkaa vizuri. So mimi nafikiri ilikuwa ni experience nzuri sana, na labda tukirudi kwa upande wa manunuzi. Hebu tuende kwa zile taratibu za manunuzi. Upande wa manunuzi bwana, si tulivyotembelea pale tukajaribu kutaka kununua na huwa ni kuona. Tujue ni huu mradi ni rafiki kwa Tanzania na unala pale na ofisa mauzo. Uzuri tulipokelewa vizuri. Akatuambia kwamba ili uweze kununua hizi nyumba inabidi kwanza ujaze fomu. Ukishajaza fomu utapewa control number ya fomu, application fee, utapewa control number ya nyumba ambayo hiyo control number inakuhitaji ulipia 10% kwanza ili uweze kubook nyumba. Okay. Sawa. Ukisha book nyumba, hiyo nyingine utalipaje? Ndio tukamuuliza swali yule dada. Dada akatujibu vizuri sana. Akatuambia tuna mifumo mitatu rafiki kwa ajili ya kulipia hizi nyumba. Sawa sawa. Wale National Housing Corporation wana benki wameshirikiana nao, benki wa shirika wale. Zaidi ya 20 ni mabila benki. Na hizi benki ni zile benki kuu hapa nchini ambazo tunazifahamu, brandi kubwa yani, ambapo wao ukiwatembelea wanakupa mkopo kuanzia 90%, maana silobakia yote. Ukishapata 10% tu. Kwa for example, unanunua nyumba vyumba viwili milioni 61. Yes. Itakubidi ulipia 10% ambayo ni milioni 6,100,000. Baada ya hapo ile iliyobakia unailipa, labda unataka kulipa kupitia mkopo. Utaenda benki, uta structure payment yenu kati yako wewe na benki, wewe na mteja na benki, watakulipia 90% na mkopo ule kuanzia miaka 5 mpaka miaka 25. Sasa hapa tunahitaji benki moja ambayo imetoa riba ndogo mno. Okay. Wanaitwa Tanzania Bank. Tanzania Bank. Okay. Tanzania Bank wanatoa riba 9%. Hii hata single digit. Single digit. Yeah, itokea. Yaani wanapata watumishi wa umma wakiwa ndani ya ofisi. Sasa Mtanzania jasiriamali, mfanya biashara, mtumishi wa umma, nafasi ni ya kwako hapa. Uchangamkie kuweza kupata hivi. Uweze kupata hizi nyumba. So far kwa taarifa zaidi, nadhani jamaa walitwambia kwamba mradi sasa hivi almost uko mwishoni kuingia. Nyumba zilikuwa za vyumba viwili, vitatu, lakini hizi vyumba vitatu kuna siku mita 100 na siku mita 20. Lakini naambiwa nyumba za viwili zote zimeisha. Zimeisha. Na siku mita 100? Siku mita 100 vyumba vitatu vinapatikana. Vinapatikana. Yaani okay. So I say, kama unafuatilia nani episode zetu, tafadhali namba ya simu ni ile ile 0736114433. Wasiliana nao. Hiyo mimi nadhani kwako ni kitu sisi tunaita hot cake for you. Hot cake kwetu yani. Yaani sasa leo katika test of luxury tumeweza kukuletea kitu ambacho kina test of luxury lakini kwa namba. Yes. Miundombinu. Nilijepo kuangalia bwana. Hawa jamaa Dawasa bwana. Ni hivi kwa kule wanaitwaje Dodoma? Dawasa. Wanaitwa Dawasa. Dawasa. Yes. Unajua nimeshaka kuona kila nyumba ina system ya maji. Yes. Na mita yake. Lakini kila nyumba ina parking ambayo imeshawekwa pale paving mbele. Kila nyumba ina barabara ambayo inapitika 24/7. Yani brother, pale mwanzo yule dada alipotuambia hizi nyumba ni standard, alimaanisha nyumba zinajitegemea kwa kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo mifumo ile iliyowekwa pale ni mifumo ya kisasa, mifumo mizuri, na ukiangalia wewe mwenyewe ndo unajipimia kiwanja kuanzia siku mita 400 mpaka 1200. So baraka kwa maana hiyo kwa mji kama sijamsikia, kama nimemsikia vizuri. Kwa hiyo bei zinaanzia milioni 61 mpaka 66. Kwa hiyo utofauti unakuwa kwa sababu unategemea ukubwa wa kiwanja. Kwa hiyo pale unanunua nyumba na size ya kiwanja. Size. Kwanza unakuta na nyumba kubwa lakini iko kwenye kiwanja kidogo. Ila una nyumba ndogo iko kwenye kiwanja kikubwa au una nyumba kubwa iko kwenye kiwanja kikubwa. Kwa hiyo yani baada ya nyumba kumalizika kuna eneo lingine la wazi. So kazi ni kwako hivi. Huduma zote za msingi nimeona zimefika, maji, umeme, kila kitu, barabara zinapitika muda wote. Mtandao wa simu pale unapatikana 24/7, data safi kabisa. So nafikiri kama unaweza kuona mnafuatilia vizuri, unaangalia hizo picha za drone, huo ndio uhalisia wa umi. Na ningeshauri kama unapata nafasi ya kufika Dodoma, usikose fika katika mradi wa nyumba. Yes, kwa leo sisi ni hayo. Tunakushukuru sana, na kikubwa tuna experience mazuri Dodoma, hali ya hewa ni nzuri. So far jamani, kuku wa Dodoma ni watamu.
wale wazee wa kwa Gugu nadhani anifahamu pale wale 7 walita I'm 7 lakini vile Bambaraga tunajua shughuli zetu hamna baya inyuma mpaka Jumapili tunajua shughuli Rainbow guys mkitaka kuangalia mpira same safi fika Rainbow Kalibus Kaki. So far, until next time, jamani, asanteni sana. Leo nilikuwa niko na Watson na katika episode zinazokuja mtazidi kutuona. So stay tuned. Tuna kitu kizuri kinakuja kwenye Test of Luxury, hasa kuhusiana na swala zima na hotels, sawa, hizi apartment, B&B, sawa, maeneo mazuri ya kutembelea. So tunataka tukuletee kwa karibu, yani tukumengenyulie kwamba in case una package yako labda ya kiasi kadhaa, ni wapi sehemu nzuri ya kwenda kupumzika, wapi uka experience nature kwa wakati gani. Until next time, thank you. It's me called Bill.